إلهي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، خطبتنا اليوم تدور حول مبادئ تربوية نأخذها من قصة خليل الله إبراهيم وابنه الذبيح إسماعيل عليهما السلام. قال تعالى حكاية عنهما: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فكل كلمة في الآية الكريمة تحتوي معنى عميقا وغزيرا في المعاني التربوية، ومن أهم ما نتعلمه في هذا الحوار بين الأب وابنه استشارة الأولاد فيما يخصهم من الأمور الكبيرة والصغيرة. فإبراهيم عليه السلام سأل رأي ابنه في أمر أمره الله به، وما عليه إلا تنفيذه، إلا تنفيذ ما أمر به. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. يا إن شاء الله تعالى ارتدى لنا خطباتنا 85 katika mfululizo wa khutba kuhusu maezi katika Qur'an. Tulianza na wasia wa Luqmani, tukamalizia juma lililopita na mafundisho kutoka Nabii Allah Nuh alayhi salam, na leo tuko na mitume wengine wawili, Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokea kwa ametuelezea yani yale yaliyotokea baina Ismail na Ibrahim babake. Katika surati Swafat Mwenyezi Mungu anena qala falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu fanzur madha tara. Ule kijana ambao ni Ismail na ambao babake alimpata kwa utu uzima sana, namwayua kwamba mtu apatapo kijana katika umri wa ukongwe huwa ni tunu kubwa kiasi gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Ibrahim alayhi salam kumtinda ule mwane, mwane ambao kwamba ndiye pekee wakati hono hayampata Ishaq. Na Ibrahim alayhi salam alikuwa aweza tu kumwambia Ismail, haya inuka twende huku, twende haraka haraka, asimwambie lolote. Akisikia kwamba haya lala hapo, katoa geli kamwandika bahi ni amri ya Mungu, lazima nifanye. Lakini Ibrahim hakumwambia namna hiyo. Baada ya kupoa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alizungumza na mwanawe akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu, e mwanangu. Tena alitumelele neno maalum, neno la ushaufu na la ustaarabu, ya bunayya, ewe kitoto changu, inni ara fil manami anni adbahu, mimi nimeamrishwa kupitia usindizi, kupitia ndoto, na ndoto za mitumi ni ndoto za kweli, yani si mambo ya atiati. Nimeamrishwa anni adhbahu, kwamba nikutinde. Fanzur madha tara, na wewe angalia maoni yako. Yani mtumi yoyote anapoamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote, huwa hana kushawiria, hawana kufikiria, huwa ni kutekeleza tu ile amri moja kwa moja. Lakini Ibrahim alayhi salam atufundisha kitu hapa muhimu sana kwa wazazi na walezi, nalo jambo ni kuwa na mazungumzo na vijana.
mazungumzo positive, yani mazungumzo mazuri ya kutengeza. Alikamwambia mwanawe, ya bunaya inni ara fil marami anni adbahuka fanzur madha tara. Jibu la kijana lilikuwa la kushangaza zaidi, badala ya kupiga mayowe itakuwa yeye, baba mbona unataka kuniua mimi kijana wako peke yake, sina mwingine, kama nimekuchokesha ni hasa tu taishi ya uya. Ya abati, nataka kumwambia ya abi, ya abati, neno yani la ustaarabu sana la kijana kumwambia babake, na hii ndio neno alizowezwa yeye. Hamkuliwa ya bunaya, na yeye hakumwambia ya abi, ya abati, neno ambalo lina hisia mzito kwa mwenye kulisikia, na laonesha ni jinsi gani walikuwa karibu watu wawili hawa, baina mwana na mzazi wake. Ya abati fa'al ma tumar, babangu fanya lile ambalo Mungu amekuamrisha, tena satajiduni insha Allah minasabirin, utanikuta mimi wakati hono ukitekeleza hiyo amri, Mungu akipenda ni katika wenye kuvumilia, wenye sitotataa, sitopiga mayowe, sitokulaumu. Fanya ile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha na utanipata mimi ni mwenye kusubiri tu na kuridhia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa darasa muhimu tunalolipata ni darasa la dialogue, yani kuna mazungumzo, conversation baina ya wazazi na watoto, kitu ambacho kimekosekana katika majumba yetu, ni adimu kupatikana. Yatakikana watoto washawiriwe katika kile jambo ambalo kwamba lawahusu. Sisi kwetu tuna mazoea ya amri tu, command, fanya kaza, keti, mimi nafanya yao, mimi ni baba yako, kiwambia lazima usikize. Lugha sampuli hizo hazitakikani, hazitakikani wala si mzuri katika mayezi. Yatakikana kuwekuna na hiwari, vijana washirikishwe katika mambo ambayo yawahusu wao, kiwa mambo ya masomo, mambo ya kazi, wataka kumpeka mahali, umempangia tu wewe, mimi huyu kimaliza skuli tamsafirisha, manake ona hapa mahali hapa mfai, huyu amwambie mwenyewe, huyu mpa habari, huyu jambo la muhusu ni dharura umwambie, jambo kubwa, jambo toto, usikie maoni yake, hata kama baadaye wewe utafanya lile ambalo umekinai nalo, lakini utukue na kwake mawazo yake, fikra zake, akwambie. Hili ni jambo muhimu sana, na ni jambo la kusikitisha kwamba katika jamii zetu hili jambo la mazungumzo ya baina ya wazazi na watoto wamekosekana. Na kwa upande mwingine, watoto nao pia hawana lugha za ustaarabu kuzungumza na wazazi wao. Utazungumza na mwano, yeye kujibu mikupa kishogo, endao zake kabisa, hata kukuangalia kuangalia, na huyo mwano umemzaa, umemuuliza neno, atakujibu namna hiyo, yeye kiwa darajani, shuka taraja kwa mbili mbili, hata mwamua atachelewa, chopoka endao zake, na huko kujibu leo lomwambia. Lakini Ismail katika neno zito lilioambiwa inni ara fil manami anni adbahu, hakupanic, hakupiga mayono, ya abati fal ma tumar, babangu, babangu, manake naekupenda na kukuthamini. Neno alilotumia laonesha kwamba ni neno la kutoka kwenye moyo wa mtu ampendao aliyozungumzao naye. Ya abati fal ma tumar satajiduni insha Allah minas sabirin. Na Mtume salama atufundisha katika maisha yake, wakati mmoja barobaro mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitaka kusilimu, lakini na sharti moja nayo. Kaambia, he, sharti gani? Kaambia, sharti yangu uniruhusu nizini, yani nimtakao mwanamke yote niwe sina kikwa, yani si dhambi kwangu, niwe ni exception katika hukumu hini, hakuna iwe si haramu kwangu mimi kuzini, nifanyie kwa raha zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumrukia, pamoja na masahaba walikuwa wamekuwa wakali, wataka kumpiga na nini, una adabu, una heshima, mwambie Mtume neno hayo. Akamwambia, ndo karibu, karibisha zaidi, karibu naye mpaka wakakaribia kukadarana. Mtume akamuuliza, atardhahu li ummi, hilo litakalo wewe, waridhika mtu amfanyie mamako, yani waridhika mtu azini na mamako? Akamwambia, la, siridhiki. Basi kila mwanamke atakuwa mamake mtu, si mamako wewe, lakini mamake mwingine, kiwa wewe uridhiko mamako na wengine hawaridhiko mama zao. Atardhahu libnatik, waridhika binti yako afanywe mambo kama hayo? Kaambia, pana, siwezi kuridhika. Kamkaririya wale watu wake wote, kaambia,
kwamba basi na kadhalika namna hiyo hiyo kila mtu hatoridhika kuwa na mtu wake akawafanyiwa kitendo kama hiki. Yaani hii ndio inatakikana hiwari mwelezo kwamba lakini angalimrukia akawa mkali, ondoka, huna heshima wewe mpumbavu kabisa, nena maneno hayo hapa tena mbele zangu msikitini. Kwanza ule kijana angalikuwa ndio basi labda yeye na ule Uislamu, lakini akaondoka pale na Mungu kaleta taufiki kwa lile yambo, hakuna lolitukia yambo zaidi kuliko kutukia uzinifu. Kwa hivyo nataka tuizoeze, mazoezi yawezekana. Ni kweli hatukukulia katika makwetu, hatukukulia na mambo kama hayo ya kuzungumza kwa vijana kwa ustaarabu, kwa taratibu, kwa maelezo mazuri. Tumezoea tu kutoa amri, command, amri tu ndio tuliokulia, ndio tulioona makwetu namna. Lakini mambo huweza kubadilika, ukizoeza utazoea. Kuna buku la kizungu mkuliwa positive discipline, buku kubwa mtu ameandika positive discipline, yani kumtia kijana kwenye nidhamu kwa ndia positive, yani ndia isiokuwa na matushi, isiokuwa na zinganga na dharubu na kupijana na kadhalika. Katika mazungumzo pia ya wazazi na watoto, nataka kuwe kuna matamko mazuri, usitumie matamko machafu machafu. Angalie zuka kubwa, jinga, itwa kubwa, tuamuna chochote, haya maneno yote haya wataathari kwa ule kijana. Yeye akuamini wewe mbabake, umwambia hapo wewe huisi kitu, kumbavu wewe, yote haya kumuathiri na kumtia dosari katika fikra zake na akili zake. Na ni pale uhusiano unapokosekana, yaani vijana hawawezi kuzungumza na wazazi wao kwa sababu waona kwamba kizungumza naye hatonifahamu, hatonisikiza. Kwa ni muhimu tuteue maneno ya kuzungumza nao. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha vijana kuzungumza hapo na watu wazima wao, hasa wakiwa wamekuwa kongwe, wa kullahuma qawlan karima. Kizungumza na mzazi wako, usizungumze na kama mwendani wako, zungumza naye kwa maneno ya kuteua, maneno ambayo kwamba wajua haya hayatomuudhi, yatamfurahisha na yatampa ule mtakalo kumwambia. Kadhalika tunapozungumza na vijana ni muhimu tuoneshe kwamba tuwasikiza. Yaani wewe usizungumze na kijana maana ukwambia neno wewe ukizia na simu, pereketa simu, angalia simu, ama umefungua TV, angalia TV, na hii endelea kusikia mimi. Hapana, yataka uwe funga TV hata simu mbeha, ndo karibu niambia, yani aone hakika wamsikiza, una raghba ya kumsikia, yani itampa kwamba wewe wamthamini, wamuona kwamba na yeye ni mtu na haki ya kusikizwa, na wayazingatie ile kwambia yao. Kadhalika katika uwe serious katika kumsikiza, uwe msikiza kikweli kweli kidhati kabisa. Haya ni mambo muhimu katika maezi na katika kuwakuza watoto, ni dharura tuifundishe. Daya pande mbili zote zina upungufu, kwa hakika vijana wana upungufu wao tena mkubwa, na sisi wazazi pia tuna upungufu wetu ambao kwamba tuwaweza kuutadaraki na kuuratibisha. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu ambayo tuifundisha kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, nayo ni kuwa na lughatul hiwar, mazungumzo baina sisi na wazee. Hata kama atakununulia nguo kijana, msikilia umri wa kuteua, mteuze, mwambie nataka kukununulia nguo zako zaidi, upenda sampuli, hata nenda naye dukani aangalie, ukiona ameteua nguo hukuipenda, mueleze mkinaisha, hizi nguo hizi hazikupendezi wewe, vijana kama wewe hawavai nguo hizi, hizi nguo za watu ambao ahehohe, namna hiyo yao akinai, si kwamba kwenda kwa ami kununulia nguo zako zaidi, baba mimi si kitaka ni hizo, utaki ni hizo hizo, namna hiyo haifai mambo haya. Na ndio sababu kukawa kuna mati baina vijana na wazazi wao, wana mati, vijana hawawezi kuwakaribia wazazi wao. Pengine mtu iwa una neno nataka kumwambia babake, amzengee mtu amwangalie nyani, rafiki ya babangu sana, amtume kumwambia baba neno kadhaa kadhaa. Yeye mwano ulala nyumba moja wewe naye, umemzaa wewe, umume muyeya, lakini hakuna ukuruba baina yenu kwa sababu maneno kukosekana. Nataka tuwakuze, wakulie wakihisi kwamba mababa zao marafiki zao, siku mababa zao ni askari kwao, kila jambo kuwarukia, kila jambo kuwalazimisha na kadhalika. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah taala. Kabla kuna katika hutuba ya pili, kuna tangazo hapa kutoka hospitali ya Mfalme Fahad, King Fahad Hospital. Hili tangazo halihusu wawe wa kawaida wa kila siku, takamfahamu hilo.
la husutu, watu ambao wahitaji kwenda kwa daktari ambao ni daktari bingwa, yani mtu ambaye amespecialize katika maradhi maalum, yani daktari mahsusi wa maradhi maalum. Kuna ratiba ya pale hospitali, si kila siku utakwenda utakwenda kwa daktari maalum wa figo utakwenda utakapo wewe, kuna ratiba yake. Kwa hiyo nimeambiwa niwawasilishie, nami nitawasilishia inshallah kazi nitakapowafikia, ili tusahilishe ile kazi. Usema ah, gari gani bwana, umetoka tokapo, mimi nimevuka kutoka huko mpaka huku, kiambiwa yeye si siku yake. Hospitali hii yafanya kazi 24/7 saa yoyote, kwa maradhi ya kawaida, usiku mtana, ukienda utamdirika daktari uko hapo na wahudumu wako. Alhamdulillah, ni neema katika neema. Zamani sisi tulikuwa tuayua saa 10 ukichelewa hospitali mpaka kesho saa 2 asubuhi. Sasa yao 24/7 wako, lakini hawa ni wale madaktari wa jumla, hawa madaktari mahsusi wa maradhi maalum. Jumatatu, Jumatatu kuna maradhi ya yale ambayo yasiyokuambukiza kama maradhi ya moyo, maradhi ya pumu, presha na aina hiyo ya maradhi. Haya siku yake ni Jumatatu na daktari wake ni Dr. Jilo, ndiye mhusika. Jumatatu ukiwa na presha, pumu za ziada, yani umehitaji kwenda kumwona daktari mahsusi kwa maradhi yale maalum, ni Jumatatu. Kadhalika Jumatatu kuna Dr. Zainab Suleiman ambao yeye ni mahsusi kwa mambo ya kizazi kwa wanawake, ni Jumatatu. Kwa hivyo maradhi aina mbili, maradhi ya wanawake kusikana kizazi ni Jumatatu, kumuona specialist, si kumuona daktari wa jumla. Kisa Jumane ni wakati wa operation, ni siku ya operation, na hizi hufanywa na Dr. Abdul Qadir Omar na Fawaz. Alhamdulillah, neema kusikia Abdul Qadir Omar Fawaz ndio masajari wetu, kwa haya mdoto kwetu. Alhamdulillah, hiyo kuna mazuri tumezoyapata katika mambo ya kaunti moya ni hili kwamba vijana zetu alhamdulillah sasa yao tangia kifua mbee, kwa yule aliyoko ni Fatuma, ni Rukia, ni ule wengine wako wakaliko, lakini inshallah tutakuwa wakati itakuwa safi Mungu akipenda. Kwa hivyo Jumane ni mama operation ambazo hufanywa na Dr. Abdul Qadir na Fawaz. Kadhalika Jumane huwa ni siku ya mambo ya mifupa, mifupa, maondo, maungo na kadhalika. Jumane haya hufanywa na Dr. Aziza Muhammad. Jumane mambo mawili, operation za kawaida zile ambazo zimetokea zimepangiwa. Kuna operation mara mbili, kuna operation agent za ghafula zile hazina siku maalum, kuna operation ambazo zimepangiwa siku kadhaa, ni operation basi ni Jumane. Tende siku nyingine kana mmekwenda mmerudishwa wana kio umeambiwa operation kwa daktari kadhaa mpaka hiyo siku. Na mifupa pia ni Jumane. Kisa kuna Jumatano wenye maradhi ya sukari, hawa pia watashughulikiwa na Dr. Jilo. Na pamoja na siku hiyo Jumatano kuna Dr. Ahmed Farid, huyu ni daktari maalum wa maradhi ya zijana, zijana watoto watoto miaka 5 kwa latini, Dr. Farid, Ahmed Farid. Khamisi ni matatizo ya mimba, hali ya hatari zaidi, mimba zenye hali ya hatari, ambayo hii itakuwa ni Khamisi, pamoja na maradhi ya mashikio, pua na koo. Ya maradhi haya ya mimba ni Dr. Zainab, ule ule Zainab Suleiman, lakini Khamisi ni zile mimba ambazo hali yake iko katika hali ya hatari, zatishia kutoka na kadhalika. Pamoja na maradhi ya koo na pua na mashikio, ni siku ya Khamisi inafanywa na Dr. Mashrab, Mashrab maarufu huyu. Na Juma ni matatizo ya mikoyo na zibofu, hayo hufanywa na Dr. Omar Omar Salim, nadhani namna hiyo, hiyo ni Juma. Kadhalika picha mahsusi za moyo ni Juma, na pia CT scan ni Juma. Lakini haya kama niliwaambia ni kwa mazakao huduma maalumu kwa madaktari mahsusi. Maradhi ya kawaida ni 24/7 hospitali yetu King Fahd, alhamdulillah yatoa huduma. Na lazima tushukuru, manake mambo sio yaliokuwa, yamekuwa alhamdulillah haya yambo sana, tutatarajia atazidi kutengea siku za mbeleni ikiwa kuna wizara
katika wizara za kaunti ya stahiki.